Hawa pia ni walimu, wale waliotoka ni walimu na hawa pia ni walimu. Karibuni na kulai mara kwa mara. Leo ni siku nzuri sana kwa walimu wa wilaya ya Bukombe. Tunasherehekea siku ya mwalimu duniani. Siku njema sana hii iliyoandaliwa rasmi. Tunakupongeza mkuu wa mkoa wa Geita na tunashukuru kwa kusimamia.
kufupi ya toshi kwa wimbo mzuri kwa kwaya ya walimu, na nimeona mwalimu mstaafu pia naye anakwenda pale, mheshimiwa waziri mkuu. Sasa naomba